baada ya kusoma somo tuelezee au tuone maelezo ya somo la 12. Na kama tunavyoona katika anahu darasa thania ashara, yani nahau ya somo la 12. Nadhani katika somo lililopita la 11 tulijifunza nasbu mudhari. Tuliziona, lakini naona tunaendelea bado na nasbu mudhari. Hapa ni katika jamu. Mfano, ukitazama kuna yuhibuna an yuhayyi u shayya. Kwamba wanapenda kutayarisha chai, au wanajua kutengeneza chai, au wanajua kuandaa chai, yani kupika chai. Kwa hiyo hii yuhayi ingekuwa yuhayiuna, lakini kwa sababu ya nasbi hii, nasbi hii an tumeondoa nuni. Ingekuwa kama tuliona yuhibuna, sasa tumeondoa nuni, tumeweka yuhayiu shayya. Kwa sababu ukisema yuhayiuna shayya utakuwa umekosea. Kwa hiyo hii yuhayiu ni adhamiru yake ni hum, wao, yaani wanapenda kuandaa chai. Kuna ukishuka chini, chai imesimamiwa na kiwakilishi cha hu ambao ni hao tatkiri. Sasa tunasema yuhibuna an yuhayyi uhu, kwa tumekosea. Yuhibuna an yuhayyi'uhu, yani hii an imefuta nuni. Tungesema yuhayyi'unahu, lakini haturuhusiwi kama inavyotueleza nahau. Kwa hiyo hii na yenyewe imesimamia na hum. Haya, tukienda kwenye hunna au kwa wanawake, ni tofauti na wanaume. Tunasema yuhibibuna an yashrabna likahwata. Yuhibibuna an yashrabna kahwata. Kwa hiyo kwenye wanawake tunasema hivyo. Kwa hiyo dhamiru yake ni hunna yashrabna, hunna yuhibibuna ashrabna likahwata. Wao au wanawake wanapenda, katika mudhari wanapenda kunywa kahawa. Katika somo letu tuna kadi ambayo katika vitabu vya kwanza tuliona hapa, tuna kadi ambayo inatumika pamoja na kitendo cha mudhari, yani kadi ambayo inatumika katika kitendo cha mudhari. Mfano, kadi yamnaani sharibahuma ani naumi, yani kwamba vinaweza ni viwili, yani kahwa na chai. Kadi ya mnaani vinaweza kumzuia, vinaweza kumzuia mnywaji anayevinywa kusinzia. Ile kadi, yani ni kitu ambacho ukitumia kadi ukatumia na mudhari ambao ni wakati uliopo, inawezekana, inaweza, vinaweza, anaweza. Mfano chini tunasema kadi ya mtu hadha rajul, kadi ya mtu hadha rajul, yani huyu mtu anaweza kufa, huyu mwanaume anaweza kufa. Kwa sababu tukiweka hii kadi, ina maana sema anaweza kufa. Tukihama, kuna kitu ambacho katika somo letu tunacho kinaitwa alfadhul uqudi min 20 ila 90, yani ni hisabu ambao ni makumi. Alfadhul uqudi yani ni lafzi za makumi ambazo kuanzia kwenye 20 kwenda kwenye 90. Mfano katika haratu rafi tunasema 20, na hizi ziko kama jamu, ni zinajengwa kama jamu mudhakkar salim. Mfano tukumbuke tulisema muslimuna.
katika somo letu kitabu cha kwanza tulisema muslimuna, na hizi zimejengwa kama hii muslimuna. Sasa kuna 20 ambayo ni 20, kuna 30 ambayo ni 30, kuna 40 ambayo ni 40, kuna 50 ambayo ni 50, kuna 60 ambayo ni 60, kuna 70 ambayo ni 70, kuna 80 ambayo ni 80, na kuna 90 ambayo ni 90. Kuna haratai nasbi wal jarri, yani katika hali mbili za nasbi na jarri. Mfano unaweza kusema, tukirudi pale kwenye hii haratu rafi, unaweza kusema 20 rajulan, yani wanaume 20 rajulan. Sasa hii 20 rajulan ni katika haratu rafi. Sasa hapa tunaweza tukasema, mfano katika haratu na haratai nasbi, tunaweza tukasema 20 raaitu 20 rajulan, tutakuja kuona baadaye. Hapa tunasema 20, yani katika haratu nasbi na haratu jari, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 70. Mfano kuna haratu rafi tunasema jaati 30 sayarata, jaati 30 sayara. Naona hapa imetumika jaati ni muannath, kwa sababu na gari sayara tunayeye ni katika muannath, ndio maana tumetumia jaati 30 sayara. Katika haratu nasbi ambayo ni hali ya nasbi, tunasema raaitu 20 siddiqa, raaitu 20 siddiqa. Ukitazama hapa kuna 20, hapa ni 30, hapa raaitu ni katika haratu nasbi, raaitu 20 siddiqa, nimeona marafiki 20, nimeona marafiki 20. Kuna haratu jari ambayo haratu jari ambayo imekuja ba ambayo ni harfu jari, tunasema ambayo ni harfu zaidi kwenye marra, tunasema marartu bi 20 sayyada, marartu bi 20 sayyada. Na tunasoma kwamba haratu nasbi na jari vinafanana, tofauti na haratu rafi. Kwa hiyo marartu bi 20 sayyada,